yo, that's a boy. Wemwaga mudikirele na mwidareli wa miyaki na Mebe TV gulaga hane homushie wewe mushie getu omuru wa kimani yuni video no ya kare nyamo ya hauga fere esho kete kutuzoka unudhuza wa utuikati kare nyamo akiri na mwedo wa mweru ekuri gana na uniwa dole wakizere maneda ini nuri ubishe no kana video no lakio na haha ya kishagiruwa muno todu ni ya hauga fere yes degi karete uguwa muno dili ya tuikiri ni ya kukiswa kana kukimunyo unexpected way yu wadu halu ni wa maa kitabia muno muno tono wakio na dagi fagite nika udugo kire hina hii ona ugekira wa todu mudo kukia dago udu nyagi ya kiamukira wega wega yu wadu lima kisita wani wao omudu kujaga ni ya liwa wani wake ona yogele kuzita wani waku. We free to do so. Hena vinu nchalo kila uga atirele. To be sincere, she was not expecting that. The way, hamekondoa macho alagezeka muno. Iyo gea kimulazi, hakuna kitu kama hiyo. Alikuwa najua, she's number one actress. Kama hamjui. Doethi ya agichagiru wa muno. Agi makimulirane matodo kare nyamo. The actress ni akikuwa kiwega muno. Hena ugea kimulatiri. Justice for nyamo. He is in part of God. Tiki akawatiri. Actually, one of the kids look like this guy. For sure. Wilaga aduna ude. Hena ugeeto dadi. Hena this is Roro. Oh my God. They say. Hena meri itachinga kawatiri. Samido learning tips from Jack Bumble. Nazir dati kula tuzaga this guy is lucky to be still alive to do ma ugeake maa hichama ni ya wakora tupu no ni igu tani duza waga video ka uguwe tuzuka mono ya watu kutoka ito do video shatani shiki tumoka kana shika tukashi ya kwe do mono na ufuwa tiliruo wani wakunyoni kukumana video ino komentu hau de mtuika wakushia miyaki na Mebe TV wa hidarege tuwa kilumakala.